Sen, weba le nyongu kubango tugobila. Zee waswa Emmanuel, muka mamuti haje msinzira. Weba lakate kemwayo o kubanga mtu tugobila. Kale, tuko na Rose Constructions kuzira msafu. Kuna namu nangachi na namu nya, msafu mwe mchi na muta. Wacha aliwa kutakanya, wabuge na maso wakati uwa mwali wa government. DPP, sako na omukulu amanyi kituanga Hassan Male Mabilizi. Kusonga yomu sangu wa Bobo Wine. Yoko wange mitapote yao ya. Juki dati omukulu na Hassan Male Mabilizi ya lupa Bobo Wine mkoti. Nga agamati Bobo Wine ya limbe kuanga mitapo vye. At the same time na limba ne miaka. Choko wange azaiwa chinana. Nenga gama azaiwa kumu nila chinana. Mwebili. Oshite vira. No utakanya ati okusoma kwete kuwela mruunji. Yabina na vizenga mitambula. Okumale chisena. Kakati no, amid this the way. Government ya vayo. Ngeita mumuwali wayo. Abogumanga DPP. Nibaita mumuramuzo Buganda Road. Kote Buganda Road ya manikidu anga Stella Amabilizi. Nibasava, nibakola order. Omukuru oyo Male Mabilizi. Omusango agukwase DPP. Eyatu geno kumalizanga omuramuzi alagide Mabilizi. Akwa se DPP wa government umusango. Chivirenga wabiliza jamunazwa umusango no. Na DPP wa government ya unagizi wa elanga. Otawa walufuse wakati wa state versus his excellency. Chakula njipotu wa nsentamu. Kakati no, omukulu oyu Mabilizi teyali musanyu funacho. Na wagama antija teka musendeze no obudewe. Na anonyeleza kufikwata gano umusango no. Vizu mwana kufuna. Babu mjako batia kusawe sembaye wali ludawa ngazimbe bintu vye. Ila zenga awa wakanya. Finally, agani okuwa yobu julizo ukwata kumusango guno. Awa gaba nonyogwa. Okusinzi la kubuchi no kubeda. Bobo omusango kujidu wako. Mabilizi wa chumakata kukwata au julizo guno na. Mbwe anonyeleza kumusango guno. Vyo na wichi anonyeleza kwa shtufu. Achikuwase DPP wa government. Abenga ya ino julizo guno na. Eo msango DPP. Abenga ya abuwaba. Obochi tegira. Na ye, mabilizi echo. Achachi gani. Era atigandi bela ngabo uchuli obo chitigira. So, yeso nga wecho kwa imiride kusomeze kusa kumisango gambale Mabilizi achage na maso nukuba natunga neba nafe wa government kusanga msango kano wana kiliza okuwa ujulizi kubanga wote wana ujulizi yeya ino ujulizi atenga wamu gamanti kwa ujulizi owe DPP alabiketi wa msango no agutuwa na maso obo chitigira utakanya uchari. So, kamile tulabezi, obana asuro kuwa mpo ujulizi abuwayo, ya gamba ya nonye nzo ujulizi we, amulekatu ukeno msango kubanga uchimu ya chizimba na chitekika.